Karibu sana kwa mara nyingine tena. Mimi ni Leonard Minja na kuletaga video za jinsi ya kutumia simu yako kiufasaha. Leo nitakuelekeza jinsi ya kuzuia auto download. Auto download inafanya video na picha zijidownload zenyewe automatically, kwa hiyo zinafanya MB zako ziishe kwa haraka. Moja kwa moja unagusa hivi vidoti vitatu hapa juu. Baada hapo unaingia kwenye neno setting. Baada hapo unaingia kwenye storage and data. Baada hapo umeziona hizi tatu, hapo unagusa kwenye when using mobile data. Unagusa hapa. Basi baada hapo itabidi uzime hizi sehemu kama unataka picha zijidownload zenyewe au audio, hapo kizima zote, kwa hiyo hakuna kitu kitakachojidownload chochote paka wewe uiguse. Baada hapo unagusa neno okay. Umeona, na hizi zingine unaweza kuzizima kama hapo kwenye ukiwa kwenye wifi. Basi hapo vitu wa vitu weza kujidownload vyenyewe automatic, paka wewe ukigusa picha ndio utajidownload, kwa hiyo itakufanya MB zako zisiishe kwa haraka. Karibu sana kwa video kama hizo, usiache kusubscribe hapo chini. Video kama hizi na nyingine nyingi zinakuja. Karibu sana.